Nini mnaniangalia hivyo nikaa nimepakwa mafi? Ala, kumbe hapo kuna mtu. Mimi hadi nimedhania ni mlango umeenda na upepo. Mafi. Na hii class tumezeana sana. Sasa niulize na ameenda kwa shelf akatoa vitabu zangu cover. Sasa watu wengine shwali. Mtu anakava kitabu na unga ya ugali na kina Onyango hapo hapo. Wata concentrate aje shwali si hadi ingekuongeza. Onyango ama ni wewe? Hizo macho juu. We? Na DJ yezimwagika. Jake, kana umeenda kwa shelf ukatoa vitabu zangu cover. Pia jua kuna siku moja itafika utolewe nguo na mtu ujue. Sawa mroji. Mimi nimeroga mtu. Ebu ni nyamaze hata mimi nisiroga. Na kwanza itabia kuta mtu mrogi muache. Na kaa mtu amekualify. Muite jina yake, mamake angetaka angemuita hivyo. Na kaa alisahau. Sitaki maswali. Ebu kwanza kila mtu afungue loka nitafute cover zangu. Loka angu isishikwe na mtu. Kwanza unapenda kujisikia sana, nika unalalanga jiminda kukanyaga. Unadhania sijui story yako. Unadhania sijui mnaishi na babako kwa bedsitter. Na unalalanga kitanda juu na laspo. Uwe minda kukanyaga, ebu kwanza fungua loka na anzana yako. Walai shika kwa unafikiri uko na maisha mbili. Ala kwa nu utafanya. Wesi ushiki uonukiwa na Angel Gabriel kwa mlango. Na sindu hiyo nimeshika.